We're back. Hii ni BMW X3 F25. Ndio gari ambazo sasa hivi watu wengi sana mjini wanazitumia kama gari zao za mizunguko ya mjini ya hapa na pale. Is it a bad car? No, it's not a bad car. Lakini it's a BMW. Na sio kila mtu anaweza kumiliki BMW kwa sababu ya vipengele ambazo BMW vinakuja navyo. Tupilia mbali gharama ya kuacquire hii gari. Sasa tuashume wewe ni Mtanzania kama mimi. Unashinda hata kuafford mwamvuli kipindi cha mvua, lakini unataka gari kwa ajili ya mizunguko yako ya mjini. Na ushaambiwa kwamba Volkswagen Golf ile au Polo au BMW 1 Series zina offer alternative nzuri, lakini kwa sababu tayari hayo magari yana reputation ya kwamba yakiharibika kidogo yanaweza kukutoa hela nyingi. Unapata wapi sasa gari ambayo ni kwa ajili ya mizunguko yako ya mjini? Na hii ni strictly kwa ajili ya mizunguko ya mjini, sio kusafiri nao. Hii ni kama mtu makaa Mbezi Makonde, una mishi zako Kariakoo, una mishi zako Posta, gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini hapa hapa. Je, unaenda kwenye gari gani? Sasa kama ni gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini, then do this way. Sasa kuna sifa ambayo gari kwa ajili ya mizunguko ya mjini lazima iwe nayo. Sifa ya kwanza ni kwamba kwanza lazima liwe dogo, kawe kadogo, kwa sababu unatakiwa unapita kwenye barabara ambazo ni nyembamba, maeneo kama Posta hivi, magari yanakuwa yamebanana banana Kariakoo. Kwa kawaida ni gari ambapo unaweza kupita nako simu ambazo za kupenya penya. Hiyo ni moja. Mbili, au gari kanatakiwa kana engine ndogo sana, kwa sababu ni kwa mizunguko ya mjini. Kwa kanatakiwa pia kana consumption nzuri sana ya mafuta. Sawa. Sifa ya tatu kwamba kanatakiwa kana nafasi kubwa kidogo, at least hata kubeba watu watatu, wanne au watano wakakaa comfortable kwenye gari. Watano I'm not so sure, lakini wanne fresh. Sasa je, ni gari gani ambapo tunakaongelea? Well, hii it's a budget car, and kama unavyoona hapa hii ni Toyota Vitz. Sasa watu wengi sana mnaifahamu Vitz, na mara nyingi tumezitania sana hizi gari kwamba kutokana na udogo wake, gari kadogo kama ngumi, ukitaka kuingia kwenye Vitz itabidi utumbukie. Uwezi ukasema ninaingia ndani ya Vitz, unatumbukia ndani unatumbukia ndani ya Vitz. Hizo ndio sifa ambazo tumekuwa tunazisema kuhusu Toyota Vitz. Lakini underneath au philosophy ambayo tumika kutengeneza Toyota Vitz, kiukweli ni philosophy nzuri sana ambayo kiukweli inatusaidia sana sisi ambao tupo kwenye nchi ambazo ni maskini. Sasa kwenye review ya leo tunajaribu kuprove kitu kimoja. Je, kweli hili gari ni gari kama mjini? Na tutajaribu kuangalia pia tabia za watu ambao wanaendesha Vitz zikoje, kwa sababu tukumbuke sifa ambazo tumezitaja za gari la mjini kwamba gari kanatakiwa na consumption ndogo sana ya mafuta, low maintenance cost, lakini pia kawe agile kwa ajili ya mizunguko ya mjini, kupenya penya visehemu. Kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine, hili ni gari la watu ambao ni wabaili. Hiyo ndio sifa yao kubwa. Sasa hebu njoo karibu na mimi hapa sasa, tuangalie kwanza gari kwa hapa mbele, alafu tutapata picha exactly tunaongelea kitu gani. Kwa muonekano haraka haraka, kiukweli I'm gonna be honest, sawa, hii ni generation ya pili ya Toyota Vitz. Sawa? Ambapo generation ya kwanza ilitoka mwaka 1999 lakini mpaka mwaka 2004. Hii imeweza kutoka mwaka 2005 mpaka mwaka 2010 kwenye market zingine mpaka mwaka 2013. But that's not the point. The point is hii ni generation ya pili na Toyota ameziuza kinoma hizo gari, which only proves kwamba hizo gari ni ziko vizuri. Sababu mpaka kufikia mwaka 2010 Toyota alikuwa ameziuza almost karibu milioni 3 na nusu, yani units 3.5 za Toyota Vitz kwa zimeuzwa. Which means watu wamezinunua sana. Na kama tumezinunua sana, that means ni gari nzuri. Sasa vitu gani vinaifanya gari kuwa ni gari nzuri sana? Cha kwanza ni option ya engine ambazo zinakuja kwenye Toyota Vitz. I mean it's crazy, kuna option karibu 8 ya engine. Kuna engine yenye CC 1000 yenye piston 3, ambayo by the way ndio hii gari ambayo tuko nayo hapa. Ina CC 1000 na piston 3. Umeona? Lakini kama unataka more power, kuna engine yenye CC 1300, kuna engine yenye CC 1500, kuna mpaka engine yenye CC 1800. Na kama kwa wapenzi, watu ambao wanapenda gari zenye performance nzuri kidogo, kuna option ya engine ya 1NZ FE ambayo inakuja na turbo, ina horsepower 148. Msitaki niwaambia gari kana horsepower ngapi, kwa sababu kiukweli inasikitisha, lakini for the sake of the content, kana horsepower 67. Kwa amna, usitegemee hii gari kama utaweza kupandisha nao milima ya Upareni kule, au kwamba unaweza kumaliza sana, lakini kama una mizigo mingi unaweza usitoboe. But that's not the point. The point is kwenye muonekano, kiukweli
wangeweza kufanya kazi nzuri zaidi. Akana muonekano mzuri sana. We were right kusema kanafanana na ngumi. It's fine. Lakini again, kwa sababu ni gari kwa ajili ya mizunguko mjini, huhitaji kuwa na gari ambayo ina muonekano mzuri sana au muonekano ambao yani unavutia. Unataka kumvutia nani kwanza? Hii ni gari kwa ajili ya utility, kwa ajili ya kazi. Chukue mama ipeleke sokoni, chukue dada ipeleke sokoni, ikachukua watoto shule, irudishe nyumbani. Which brings me to another point ambayo tutaendelea kuiongelea kuhusu safety kwenye hii gari. Lakini bottom line ni kwamba mpaka dakika hii tumeshaona kwamba hii gari ina qualify kuwa gari kwa ajili ya mjini. Size yake ni ndogo, ina engine ndogo, na kwa sababu bini ya Toyota, that means hata maintenance cost zake ni ndogo sana. Sasa tunataka tuone tabia za watu ambao ni wabaili zikoje wanapokuendesha Vitz. Kwa kitu cha kwanza tukitoka hapa, tunataka tuweke mafuta shell. Tuangalie mafuta ambayo tunaweza yakaingia kwenye gari, tunaweka mafuta ya shilingi ngapi, alafu tunaweza kutembea nayo kilomita ngapi. Tupakia tutoke hapa tuende posta, tukampitie Micho, alafu kutoka kwa Micho tutakia tumpitie Evans, hapo tunazidi kuongeza tu watu kwenye gari, alafu tuangalie mafuta ambayo tutaweka, tutafika nayo posta. Na tutakapoweka mafuta, tutaangalie yatajia kwenye tanki au itakuwaje. Kwa hiyo so stay tuned, and kama unaendelea unapenda kufuatilia content zetu, I mean like what you're doing, usisahau kudownload application ya Casandra, iko Playstore au Appstore, download huko, unaweza kaendelea kuangalia content zetu zingine za magari ambazo tunafanya. And yeah, tunaendelea kuteseka kama hivi na mvua, bado tunaendelea kufanya kazi. So cheers. Now one more thing, kitu ambacho Toyota wameimprove sana kwenye generation ya pili ya Vitz ni legroom kwenye siti za nyuma. Sasa viti za mwanzo tulikuwa tunaandikaga sana kwamba siti za nyuma mtu unabana sana miguu inabanwa sana, afu unakuja kaa comfortable sana kwenye siti za nyuma. Hili ni tatizo ambalo lipo kwenye Vitz generation ya kwanza, hata IST ina similar problem. Lakini ukija kwenye generation ya pili, ukija kuangalia vizuri hapa, yeah, of course mlango haufunguki zaidi hapa, lakini utaangalia jinsi gani kuna umeona hii siti ilivyokaa juu, ile flow ipo chini. Kwa hiyo ningekaa unaona na kwa nimekaa miguu imeshuka chini hivi, this is very nice, kwa sababu hii feeling ungo ipati kwenye model zingine za nyuma. Hii sitting style design hii unaipata kwenye gari kama Volkswagen Golf, Mercedes Benz ile A180 A class, ndo wana hii flow yao iko chini. Lakini naona na yenyewe Vitz generation ya pili wameadapt similar strategy ya kuweka flow kwa chini, ambayo ni nzuri sana kwa long journey. Kama unataka kusafiri mbali mrefu, watu wakikaa kwenye wanakaa comfortable. Hatusemi kwamba msafiri na hizi gari ni zisiye 1000 mbali mrefu, mtaziua. Nionyeshe pia buti. Angalia kama buti kake alivyo, na mimi hapa nafungua hivi. Sasa you'll be surprised jinsi gani buti mwanangu ni kubwa na lenyewe. Umeona? Nakaa chini kabisa, mizigo unaweka chini huko. Na ukija kunyanyua hapa chini, unakutana na spare tire huko. Spare tire ile pale imekaa. Sawa. Space ya buti ni kubwa, na kama unaona haitoshi, unaweza ukavilaza viti. Okay. Tulaze hiki. Yeah. Voila. Unapata ka space kingine ambapo ni kubwa zaidi. I have to give it credit. Umeona hii frame hii ya buti kufunguka hapa? Ni kubwa kinoma kuliko a lot of hizi hatchback vingi vidogo sana. Unakumbuka A class ilikuwa ina sehemu ndogo sana ya kuingizia mzigo, lakini hapa naona palikuwa papana. That means unaweza kuingiza mzigo either sideways hivi au ukanyosha hivi. Inakuwa imekaa vizuri kabisa. Yeah. So, that being said,